Ni wakati mwingine tena, mtazamaji wa Zone Media, tunakutana hapa kujuzana yote yanayojiri katika anga za kimataifa. Sasa kuna taarifa ambayo imetolewa leo Jumanne Mei 12, 2026 ambayo ameitoa afisa wa Marekani anayefahamika kwa jina la Jules Harsti. Ameeleza kwa jinsi gani ambavyo gharama za vita zimefikia hadi hivi sasa kati ya Marekani pamoja na Irani. Amewaambia wabunge wa Marekani kwamba gharama za vita hadi kufikia sasa zimefikia dola bilioni 29. Afisa huyo ambaye kwa sasa anatekeleza majukumu ya mdhibiti wa matumizi ya fedha ya Wizara ya Ulinzi wa Marekani, yani Pentagon, alisema fedha hizo zimetumika katika shughuli mbalimbali za kijeshi zinazohusiana na operesheni dhidi ya Irani. Hasti alieleza kuwa gharama hizo zinahusisha matengenezo ya vifaa vya kijeshi vilivyoharibiwa, ununuzi wa vifaa vipya vya kuziba pengo la vilivyotumika au kuharibika, pamoja na matumizi ya moja kwa moja ya operesheni za kijeshi zinazoendelea katika eneo la Mashariki ya Kati. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, kiwango hicho cha matumizi kimeongezeka kwa dola bilioni 4 ikilinganishwa na makadirio yaliyotolewa mwishoni mwa mwezi uliopita, jambo linaloonyesha kuongezeka kwa gharama za vita kadri operesheni zinavyoendelea. Taarifa hiyo imeibua mjadala mkubwa miongoni mwa wabunge wa Marekani kuhusu athari za kifedha za vita hivyo, huku baadhi wakitaka ufafanuzi zaidi juu ya muda ambao Marekani itaendelea kugharamia operesheni hizo za kijeshi dhidi ya Iran. Sasa kuhusu hili sakata la gharama za vita kati ya Iran, Israel pamoja na Marekani limewaibua sana wabunge wa nchini Marekani, kwa sababu wale wabunge wa mrengo wa kushoto walikuwa wakiuliza kwamba vita hivi vina faida gani, kwa sababu Marekani inajiingiza katika matumizi yasiyo ya lazima, kwa sababu hadi kufikia sasa ni kama vile malengo ya Marekani katika vita hivyo ambayo walikwenda nayo hayajatimia hata robo. Na rais wa Marekani Donald Trump amekuwa akieleza mara nyingi kwamba wamefanikiwa kumaliza kabisa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu la Iran, IRGC. Lakini kitu ambacho kinawashangaza wengi ni kwamba licha ya kauli za Donald Trump, lakini bado Irani wanaonekana nguvu yao ni ile ile, na viongozi wao wanazidi kuonyesha ni kwa jinsi gani jeshi lao limeimarika kwenye upande wa silaha za hatari za maangamizi. Siku za hapo nyuma, waziri wa mambo ya nje wa Irani Abbas Araghchi alieleza kwamba kile ambacho kinaripotiwa na maafisa wa Marekani katika Wizara ya Ulinzi, yani Pentagon, si kweli, kwa sababu yeye alieleza kwamba Marekani imepata hasara zaidi ya dola bilioni 100 hadi kufikia sasa, lakini ripoti hapa zinaonyesha kwamba ni dola bilioni 29, huku kukiwa na ongezeko la dola bilioni 4 za Kimarekani, kitu ambacho hata kufikia hiki kiwango cha dola bilioni 29 hadi kufikia sasa ni kiwango kikubwa kwa matumizi ya operesheni za kijeshi ambazo Marekani wameziendesha na bado wanaziendesha katika eneo la Mashariki ya Kati. Sasa hivi kuna fukuto kubwa katika mlango wa bahari wa Hormuz, na ripoti zilieleza kwamba Marekani ilipeleka wanajeshi takribani 2,000 katika mlango huo wa bahari kusaidia kulinda meli zote ambazo zinapita katika mlango wa bahari wa Hormuz, kitu ambacho pia kiliongeza gharama za uendeshaji wa operesheni hiyo ya kijeshi. Lakini bado rais wa Marekani Donald Trump alisema hapo jana kwamba anafikiria kuanzisha upya operesheni ya kijeshi ya kusindikiza meli katika mlango wa bahari wa Hormuz, kitu ambacho kitabidi kiwango cha fedha za kuendesha operesheni hiyo kiongezwe. Ina maana tunaweza kushuhudia gharama kuongezeka zaidi na zaidi. Na wabunge wa Marekani wamekuwa kitaka ripoti kamili kuhusiana na ukweli wa fedha ambazo zinatumika kwa ajili ya kuendesha vita kati ya Marekani, Israel pamoja na Iran. Basi mtazamaji wetu, itazidi kuweza kukujuza yale yote ambayo yanajiri katika anga za kimataifa leo hii. Cha msingi ni kuweza kuwa karibu nasi wakati wote kwa kusubscribe channel yetu, kulike, kucomment pamoja na kushare.